Leo tuko kwa streets, we are in the street talk. We just want to engage na locals. We are at Kandui, as you can see. Alafu, we're just having fun with the locals. Tunauliza translation, easy words translation zenye wanatumia kwa streets. So let's go, come join me. Hii lugha yenu ya mtaa. Yes. Unaambia mtu kimeumana, niambie kwa kizungu. Kwa kizungu? Eh? It has beaten another one. Difficult. It has beaten you. Kimeumana, kwa kizungu. Eh, difficult. Difficult. Eh, difficult. Hapo ni ku difficult. Ama imegonga ukuta. Kimeshindikana. Kwa English? Kwa English, sasa hapo itakuwa, yani kuna ukame imezidi. Not possible. It is tough. It is tough. Yeah. Hey, who made that? Why for you? Kama kimeumana. Yeah, it has beaten another one. So, Sandy, is that you? Sijelewa tuwa pigi ni mekoko. Ah, tunatuliza tu for fun. Kiambia mtu na pigia mtu story, lafu namuliza. Kuja kuna maoni hapa. Keleweke kwa kizungu. So, namuambia, ebu niambia saa mimi, keleweke. Keleweka. Keleweke? Kwa kizungu. Sasa, umenishtua. Sijui yo. You do. Tumepata off guard. Keleweke. Keleweke. Sasa hapo mechanganya kweli. Kwa kizungu? Wacha afikire kwanza. Ngoja nifikire kwanza. Kielewe kwa English, I think it will be understood. It will be understood. It will be understandable. So, that's it guys. See you next time. Same time, same place. This is Street Fun.